hapa uchaguzi iko hapa mbele, ndio tutazika siasa ya ukabila kabisa katika taifa letu la Kenya. Hii uchaguzi iko hapa mbele, tunataka tupige kura kama watu wa Kenya, na tupige kura sio kwa mtu ambaye ni wa kabila yetu ama rangi yetu ama dini yetu. Tupige kura kwa maslahi. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie Kanairo, siasa sio mapenzi, siasa ni maslahi. Unapiga kura mahali maslahi yako, mahali mtoto wako atapata kazi, mahali kuna mpango ya biashara yako kukuzwa, mahali kuna mahali ambapo kuna mpango ya bei ya vyakula kuteremka chini, pale unapiga kura. Upigi kura kwa kabila wala upigi kura kwa mapenzi. Tunaelewana jameni? Tutatembea pamoja? Tumekubaliana Kanairo?